Siku ya leo nataka kunena kuhusu jambo ambalo ni la muhimu sana katika ukombozi wa kanisa, na ninajua tutabarikiwa sana. Overcoming the failures of our forefathers. Kushinda majaribu ama vita vya wazazi wetu. Kushinda, unajua kuna mambo unaweza tenda kama mzazi na yasikudhuru, mwisho ya dhuru watoto wako kwa njia kubwa. Kuna mambo wazazi walitenda kitambo na labda hawaku kudhuriwa na hayo mambo, lakini yanakudhuru sana, ndiposa labda unakaa hivyo. Sasa tunasema ya kwamba ujumbe wa leo, kushinda, overcoming the failures or dealing with evil foundations. Very powerful. Tumpige Bwana Yesu makofi. Ubaya wa wazazi wetu wenye walitenda unakuwa kama mbegu iliyopandwa ambayo huwa inamea mizizi, na hiyo mizizi inapandwa ndani ya udongo wa roho na mapenzi ya mwili na mambo yote ambayo yanatokana na mwili. Nirudie. The iniquities of our forefathers, dhambi za wazazi wetu, the iniquities of our forefathers are often like seeds of evil that are planted deep within the soul, within the soil of our soul, mind, will and emotions. Usiposhika huu ujumbe, kila siku unakuja hapa kuwapewa ama kutafuta deliverance kila wakati. Huu ni ujumbe wa deliverance, total deliverance. Wale watu ambao wanakuwa wakiota na kuona wale watu walikufa kitambo wakikuja, unaona labda mzazi ama mtoto walikufa, unamuona akikutokea, anakutokea labda kwa njia fulani, anakutokea kwa hasira, anakutokea akikuja nataka mjadiliane jambo, na ni mtu alikufa. Waacha masikio yote yakue hapa. Bwana asifiwe. Ubaya wa wazazi waliotuzaa, waganu wa ciari aria matuciarire, ukoragwo uguo na mbeu ihanditwo tiri-ini, tiri wa ngoro citũ na wendi wa ngoro citũ na meciria ma ngoro citũ na mathuguda ma ngoro citũ. Waganu wa baba nĩ maũndũ matheria na ikona kĩora pale. The iniquity of our forefathers are often like seeds of evil that are planted deep within the soil of our soul, the soil of our soul, mind, will and emotions. Kwa hivyo chochote ambacho unaona kikitendeka juu yako ama ndani yako, kinakuwa kimepandwa katika moyo wako, ni mbegu ambayo ilitendwa na mzazi, awe mama, awe baba, awe nyanya, awe babu, na hao wengine wazazi wa wazazi, great grandfathers. Wakati mwingine hiyo mbegu inapandwa hata kabla hatujazaliwa. Kama unaona mtu labda ni mwizi anajaribu kutengenezwa, kushikwa, kufungwa ili abadilishe tabia, unaona ya kwamba inashindikana mpaka
inasemekana huyo alizaliwa akiwa mwizi. Mbegu kama hiyo labda ilipandwa akiwa kabla hajazaliwa ama akiwa amezaliwa. Sometimes they are planted within us even before we are born. Mbegu hiyo. Tafadhali ni introduction. Itakuwa ni series. Nitachukua muda wa wiki 4 kufundisha hii. Evil foundations. Hallelujah. Others are planted within our early childhood experiences. Mbegu zingine zinapandwa tukiwa tunalelewa. Kwa hivyo mambo mengine ambayo tunayaona tukiyapitia, magonjwa, tabia, vita, kwa sababu tunapoendelea tutaona signs nyingi ambazo zinadhihirisha kwamba kwenu kuna evil foundations. Kuna laana. Kuna signs nyingi. Unaweza kuona ya kwamba mtu ni mkamilifu kabisa. Hakuna kitu ambacho hana. Lakini anaposimama hivyo, hana chochote kingine isipokuwa hivyo yako. Hiyo ni ishara nini? Unaweza ona kwamba mtu amebarikiwa sana, amesoma vizuri, lakini wakati anaoa, hofu yake, mwanzo wa kilio chake unaanza hapo. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna misingi mibaya. Bwana asifiwe. Tutaona mambo tunapoendelea sisi pia leo. Kwa hivyo makosa ya wazazi inaweza pandwa. Ni kama mbegu, inaweza pandwa mtoto akiwa analelewa kama hawa watoto, ama inaweza pandwa hata kabla hujazaliwa. Tutaona hayo mambo. Kuna mbegu zingine ambazo zikipandwa kama baba alikuwa mchawi, ama kama mzazi alikuwa na ubaya mwingi. Tutaona haya mambo kwa kirefu. Hiyo mbegu huwa inaachwa ndani ya watoto ambao hajazaa na wale ambao wamezaa. Bwana asifiwe. Kuna mbegu ambayo ikiachwa hauwezi kujua mtu wako na mbegu baya ya laana, na unafanya mambo yote vizuri bila kuelewa kwamba ndani yako kuna hiyo mbegu. Watu wengi huwa hawajui. Ndipo siku ya leo nataka tuelewe, ili uweze kujielewa vizuri, ili unapoenda kuomba maombi ya deliverance unakuwa mtu ambaye ako huru kwa haraka. Some seeds never fully sprout but simply lie dormant. Kuna mbegu ambayo inakaa ikiwa dormant. Dormant ni kusema ya kwamba huwezi sema hapo kuna mbegu. Huwezi jua ya kwamba huyo mtu ni mbaya. Huwezi elewa kwamba huyo mwanaume ni mbaya. Huwezi jua ya kwamba huyo mwanamke ni mbaya. Mbegu ambayo imeachwa, ilizaliwa ndani yake, imekuwa dormant mpaka wakati itapatiwa a conducive environment, ndipo itasprout. Ukose kuelewa. Nisikize vizuri. Unaweza ona ya kwamba mtu amekaa vizuri mpaka aoe, hajawahi tembea hivi nje, hajawahi tembea na wamama na wafulana na wanawake, ako hivyo. Mbegu ya usherati iko dormant ndani yake, ilianguka kitambo, labda iliangushwa na mama, labda iliangushwa na nyanya huko, labda iliangushwa kama miaka 200 iliyopita, lakini ndani yake hauwezi jua ndani yake kuna ukahaba. Huwezi jua ndani yake kuna umaraya wa hali ya juu. Hiyo mbegu iko dormant mpaka ipaliliwe, mpaka ikuwe na environment ili ianze kuzaa. Environment yenye itapatia hiyo mbegu ianze kuzaa ni wakati ataoa mwanamke, wakikuja kwa nyumba, aanze kushiriki katika mambo ya kifamilia. Nisikizeni wapendwa, hii ni nguvu.
aanze kushiriki katika mambo ya kifamilia. Anapoanza hivyo, hiyo mbegu inakuwa provoked. Kuanzia siku hiyo unaanza kuona ameanza kugombana na mama, na anaanza kumwambia sio wetu, mimi niko na watu wengi sana wananipenda. Unashindwa, na akitoa ushuhuda usikia akisema kwamba mimi sikukosa hata siku moja, niligojea mpaka nifanye harusi tukashikanishwa. Lakini unakuta ya kwamba bibi yake mkiongea anasema ya kwamba huyo mtu hata hamwamini hata kidogo, kwa sababu yeye ni mtu, hata wanapopelekana hivyo unajua huwezi shindwa ama huwezi kosa kuelewa tabia za kiusherati zikiwa ndani ya mtu. Kama wewe ni mtu wa kiroho vizuri, hata kama tuko hapa, huwezi shindwa kwamba ndani ya huyu kuna hiyo mbegu. Kwa hivyo mbegu zingine huwa zinakaa zikiwa dormant mpaka wakati itapata environment nzuri ya kuzaa. Unashindwa kwamba ni kwa nini huyo msichana amelelewa vizuri, hajakuwa kahaba hata siku moja. Kwa nini akiolewa kumeanza kusikika kesi kama hizo? Hiyo mbegu sasa imeanza kukua na nafasi na udongo mzuri wa kumea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wengi kwa sababu ya kutojua hivyo, wanaanza kujaribu kukasana na vile tabia itaisha, wanaanza kujaribu vile mambo yatakuwa mazuri, badala ya kujua kwamba kuna pepo ambayo imechipuka ndani ya huyo. Familia nyingi kwa sababu ya kutolelewa kiroho hawajawahi kukaa chini na kuelewa mambo kama unaweza oa msichana akiwa mzuri sana, mnapendana, lakini after 2 months mnapokaa kwa nyumba unaanza kuona picha yake vizuri kabisa vyenye ilivyo, kwa sababu ndani yake kulikuwa na mbegu, lakini ilikuwa dormant. Hata hakuna mwenye angejua yeyote. Mbegu ya laana inaweza kaa 50 years ikiwa dormant. Kwa hivyo unapojua mambo kama haya, huwezi shakaa sana. Unaweza kutazama ndoa yako immediately na uanze kujua hii imeharibika kwa njia hii. Kwa hivyo tunaposoma mambo haya, tutaelewa mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu atatusaidia ili atuwezeshe kusimama imara. Bwana asifiwe. Ukijua ya kwamba pahali hautasaidika, hata ukienda kutafuta msaada hautapata msaada, huwa unatoshereka kwa moyo, huwa hauna tegemeo kubwa. Ukikuja na ukienda kwako, kama ulisahau funguo, umefungia funguo zako kwa nyumba, ukute ya kwamba umezipoteza, hata kama ulikuwa na bio gani ya kuingia kwako, unatosheka kwamba na kujua ya kwamba hiyo bio nimeikatisha kidogo, kwa sababu sasa ni lazima nitafute mtu wa kufunja mlango, wa kufunja kifuli na mambo kama. Kwa hivyo ni lazima nitulie. Ukielewa vizuri watu wenye mko nao, na uelewe na ujue kuelewa ya kwamba vile evil foundations ama ancestral spirits zinafanya kazi, huwezi subuka kwa sababu ya bibi yako na bwana yako ama watoto. Tunasema ya kwamba mbegu nyingi za laana zinakuwa dormant kwa muda mrefu. Hata tunaweza kuwa tunahudumu katika kazi ya Mwenyezi Mungu tukiwa wachungaji, na ujue kwamba kuna mbegu ambazo sasa zimeanza kudhihirika ndani ya huyu na zilikuwa dormant. Kwa hiyo mbegu shaji ya kuoneka. Bwana asifiwe. Mko tayari? Hivyo ndivyo kulivyo. Others, given the right environment, not only sprout, but become strong trees producing evil fruits. Zingine zikipatiwa tu environment mzuri, labda mzazi, sikizeni wapendwa, labda mzazi akiwa form 1, hapo ndipo alikosea, ama akiwa standard 7,
Hapo ndipo alikosea, akaingiana na mambo ya dunia na akapata mtoto. Hiyo mbegu yenye imeanguka katika hiyo familia huwezi kuijua. Lakini wakati itapata environment mzuri, sio tu kumea itamea, lakini mbegu zingine inakuwa a strong tree. Mti ambao ni strong, unazaa fruits, matunda ambayo ni ya kushangaza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoangalia kama na waomba wapendwa, tunapobarikiwa na Mwenyezi Mungu, vile tunaendelea tusimamishe huduma kwa njia kubwa, ili mambo kama hatungekuwa tukiona hapa na project. Ningewacholea kitu ambacho ningetaka niwacholea, lakini siku ya leo nitawacholea tu kwa fikira. Familia inakuwa kama mtu. Ukianza kuchora familia utaichora kama mtu, kwa sababu familia inaanzwa na watu wawili, mwanaume na mwanamke wakiwa tu wawili, lakini ndani yao labda kunatoka watoto wanne. Kwa hivyo unaona pale chini ni kama mti. Kwa hao watoto, kila mtoto akipata wawili, unaona inapanuka. Kwa hivyo ni kama mti. Kiposa tunasema kwamba tunapofanya counseling tunaangalia family tree yenu, family tree. Tunaanza kuangalia huo mti vile umekaa. Na katika mti kuna vitu wenye walikuwa pale ambao tulihama na wao waliona family tree vile iko. Katika mti kuna wanyama na wadudu wengi wanaishi katika mti. Unaweza kuta kinyonga katika mti, unaweza kuta mchuzi, lizard katika mti, unaweza kuta snake katika mti. Kwa hivyo haya mambo yote, hizo ni characters ambazo zinakuwa katika family tree. Sitarudi hapo. Bwana asifiwe. Evil foundation. Tafadhali nataka tupelekane vizuri. Ni nini ambacho ni chanzo? What is the source of the evil seed? Ni nini ambacho ni chanzo cha hiyo mbegu mbaya? Matthew chapter 13 verse 24. Ni nini ambacho ni chanzo cha mbegu mbaya katika familia ama katika ramana ya jamii? Matthew chapter 13 verse 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, kaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Kasema, la, usije mkayakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni muanze magugu, myafunge matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anapatiana vizuri ya kwamba yule ambaye ama mwanzilishi wa mbegu mbaya ama mizizi mibaya katika familia ni Shetani. Kuna mtu anaweza jaribu kutafuta mizizi mibaya kwenye inatoka, lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akipatiana mfano anasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu ambaye alipanda
ngano peke yake katika shamba lake, akiwa na matumaini ya kwamba atavuna mazao ya ngano. Lakini kukaja adui akiwa amelala mwenye shamba. Kwenye kulikuwa kumelimwa, kumetengenezwa shamba, adui akaja usiku akijua vyenye anataka kufanya, na yeye pia katika ule udongo ambao ulikuwa umepandwa ngano, adui akapanda mbegu mbaya katika ule udongo. Kwa hivyo haigejulikana mara moja, kwa sababu mbegu ikiwa katika mchanga haiwezi julikana mpaka wakati itamea. Kuna mbegu ya kifamilia ambayo inakuwa dormant kwa muda mrefu mpaka wakati itapata nafasi nzuri ya kumea. Na hiyo sehemu hiyo inazuru watu wengi sana. Shetani ndiye mwanzilishi. Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mwanadamu akiwa na lengo na shabaha ya kumbariki. Lakini shetani akaja usiku. Hata siku hizi bado shetani anakuja usiku ili apande mbegu mbaya. Wakati watu hawakuwa wanaelewa, Biblia inalinganisha shamba linalinganishwa na moyo wa mwanadamu. Udongo unalinganishwa na moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo katika moyo wa mwanadamu unaweza panda kila kitu, kwa sababu ni udongo ambao unafanya mbegu ikue kwa haraka. Biblia inasema ya kwamba wakati watu wafanyikazi waliona ya kwamba kuna majani, kuna magugu ambayo yamemea pamoja na ngano, waliona ya kwamba kuna kitu kinatendeka. Kuna mbegu haiwezi onekana mpaka ipatiwe nafasi nzuri ya kukua. Kuna mtu huwezi jua ni mbaya mpaka umpatie uongozi pale, ndipo utajua ndani yake kuna evil foundations. Kuna mtu huwezi jua ni mbaya mpaka aolewe na ingie kwake na aanze kupika. Kuna mtu huwezi jua ni msilale. Kuna mtu huwezi jua ni mbaya mpaka wakati apate kazi, aanze kupata pesa. Kuna mtu huwezi jua ni mbaya mpaka akomae apate viungo vya mwili vya kufanya kazi, ndipo utajua ni mbaya. Atatumia viungo vya mwili jinsi atakavyo mpaka unasuka. Mbegu inaweza kaa dormant kwa muda mrefu. Biblia inasema ya kwamba shetani ndiye mwanzilishi. Ukitazama vizuri vyenye unaota, ili shetani aweze kuingilia katika maisha yako, most of the time anakuja ukiwa umelala. Mambo mengi ndani yako huwa yanakuwa confirmed wakati uko usingizi. Watu wengi hawana shughuli na ndoto ambazo wanaota, lakini ndoto nyingi zinakuwa ni sehemu ya shetani ya kupanda mbegu katika maisha ya watu. Unaweza ota ukilia na shetani anakuonyesha kwamba katika maisha ukikubaliana na hiyo ama ukose kuharibu hicho kilio, unaweza kuta ya kwamba maisha yako yote ni ya kilio ama ya watoto wako. Kila usiku unaota ukikimbizwa ama ukinyang'anywa vitu ama ukipoteza kitu ama milango ikifukika mbele zako ama ukichelewa kwenda pahali. Unakuta ya kwamba ulikuwa ujitayarishe uende pahali, lakini unakuta vyenye unajitayarisha kuwa ukivaa unaona hii sio mzuri, unatayarisha ingine, unakuta masaa imeisha yote ukijitayarisha, labda ni kukuja kanisa, unaanza kuona vyenye umechelewa, unaanza kuhisi vibaya kwa moyo kwa sababu unachelewa. Ndoto kama hizo na za kukula na za kukunywa huwa zinakudhihirishia vizuri, na ndoto zingine ambazo unajaribu kuzifikiria hawezi kuzielewa vyenye ziko.
ndoto zingine ambazo hazina meaning, ndoto zingine ambazo hata hazina mbele, hazina nyuma, na zinakuja usiku mzima. Nisikize vizuri, uelewe vizuri ya kwamba katika your foundation ni lazima kuwe kuna mizizi ambayo ni ibada. Bwana, Biblia inasema ya kwamba the basic meaning of this parable is that the children of God must coexist along with the children of the devil until the Son of Man sends angels to separate the two. Sikizeni wapendwa, Biblia inamaanisha kwamba watoto wa Mungu ni lazima washirikiane na watoto wa shetani, wapende wasipende. Yes, kama utashindwa ushindwe, Kristo ndiye atatuma malaika akuja atenganishe dakika ya mwisho. Parable inadhihirisha kwamba the children of God must coexist with the children of the devil. Upende usipende, ni lazima tukae pamoja na mbegu ya shetani. Tukiendelea vizuri na ujumbe, utakuta ya kwamba kuna characters zingine. Tuangalie mtu kama Abraham. Abraham aliitwa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa toka uende mpaka kwenye nitakuonyesha. Wewe ni mtumishi wangu, you are the father of all nations. Kwa hivyo ameitwa na Mungu. Lakini alipokuwa anasafiri, kukakuwa na kiangazi na kukakuwa na njaa, akaambia bibi yake hivi, tukienda huko useme wewe ni my sister, ili nisiwawe. Hapo vyenye alisema hivyo, chochote ambacho kilikuwa ndani yake na hakuwa amezaa Isaac akazaliwa akiwa na weakness ya kudanganya. Hata kama Isaac hakuwa amezaliwa, mbegu ya udanganyifu ikakuwa planted katika maisha ya Isaac hata kabla hajazaliwa. Wakati Isaac alizaliwa, kwa sababu sasa amekuwa weak katika huo upande wa kudanganya, ikabidi hata ndiye siku moja anajikuta akiambia bibi yake, tukienda huko useme wewe ni my sister. Kwa hiyo mbegu inaweza panda mtu akiwa hajazaliwa ama akiwa amezaliwa. Bwana asifiwe.